Karibu sana kipenzi changu. Hii ni Mapishi Food Life na leo tunaenda kujifunza namna kupika magimbi ya nazi matamu sana. Hili pishi ni tamu sana. Tazama mpaka mwisho ili uweze kuelimika. Na kama bado hauja subscribe, tafadhali subscribe ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Namna kusubscribe katika video hii unaitazama mkono wako wa kulia kwa chini, kuna neno limeandikwa subscribe. Bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification. Na kwa kuanza pishi letu tutaenda kuanza kwa gimbi kama jinsi unavyoona. Hilo ni gimbi. Unaweza ukapata gimbi lolote lile unalotaka, lakini ni vyema ukapata gimbi lenye unga. Baada hapo tutaenda kumenya maganda. Hakikisha unamenya maganda yote yatoke kwenye gimbi kama jinsi unavyoona hapo. Usisahau kusubscribe kama bado hauja subscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali pale tu tunapokuwa tunaposti. Mapishi Food Life tunakuletea vipindi mbalimbali vya mapishi, tunakuletea habari zitokanazo na mapishi na story mbalimbali zihusianazo na mapishi. Baada ya kumenya nitaenda kukata kwa vipande vidogo vidogo kama jinsi unavyoona. Unaweza kukata vipande vidogo kadri wewe mwenyewe upendavyo. Unaweza kukata kama mimi au unaweza kukata vipande vidogo zaidi kadri wewe upendavyo. Ningependa kujua unapikaje magimbi nyumbani. Hem, tuandikie hapo chini ili tuweze kujifunza mapishi mengine mbalimbali ya magimbi tofauti na hili. Kama jinsi unavyoona nimekata vipande vidogo vidogo. Pia usisahau kusubscribe kama bado hauja subscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Kama jinsi unavyoona ninakata vidogo vidogo kama nilivyosema hapo awali, unaweza kukata kividogo kadri wewe mwenyewe upendavyo. Kama jinsi unavyoona tayari magimbi yako tayari. So hapa nitaenda kuyasafisha kama jinsi unavyoona. Hakikisha unasafisha magimbi yako ili yaweze kuwa safi na salama kama jinsi unavyoona. Usisahau kusubscribe kama bado hauja subscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Baada ya kusafisha magimbi, pia nitaenda kusafisha viungo vingine kama vile kitunguu, nyanya, karoti na pilipili hoho ambavyo tutaenda kutumia katika pishi hili. Baada hapo nitaenda kukata kitunguu maji kwa vipande vipande kiurefurefu, afu pia nitakata na nataka tu kuhakikisha kwamba inatoka vipande vidogo vidogo kama jinsi unavyoona. Pia nitakata kwa urefurefu pilipili hoho na pia nitakata kwa cubes ili viweze kutoka katika vipande vidogo vidogo. Bila kusahau nitaenda kukwangua karoti pia kwa ajili ya kurahisisha mapishi kama jinsi unavyoona, karoti kiasi tu, na pia nyanya nitapasua katikati na pia nitaenda kukwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi. Baada hapo nitainjika viazi jikoni na nitaweka chumvi kama jinsi unavyoona, nitamimina maji ya kutosha kama jinsi unavyoona, nitaenda kumimina maji. Mimina maji ambayo itaweza kutosha kuchemsha magimbi yako. Baada hapo nitafunika sufuria na nitaacha yachemke mpaka pale magimbi atakapokuwa malaini. Hakikisha magimbi yako yasirojeke. Hakikisha tu yanakuwa malaini ya kawaida yasirojeke, maana magimbi ukiacha sana yanarojeka. Kama jinsi unavyoona tayari magimbi yetu yameshaiva. Kila kitu tulichokuwa tumekiandaa tayari kiko tayari kama jinsi unavyoona, na hapa tunaelekea jikoni kwa ajili ya kuanza kupika magimbi yetu. Baada hapo nitaanika sufuria jikoni kama jinsi unavyoona, nitamimina mafuta. Unaweza kutumia mafuta yoyote yale unayopenda wewe mwenyewe. Naweka vitunguu maji ambavyo tayari tulikuwa tumeshakatakata vidogo vidogo kama jinsi unavyoona. Pia nitaweka karoti ambazo tayari tulikuwa tumeshazikuangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi kama jinsi unavyoona. Nitakaanga kidogo, lengo langu ni kwamba viungo hivi vinywe visibakie kama visibakie crunch vinywe kabisa. Kama jinsi unavyoona nitaenda kuchanganya vizuri na huku nikikaanga. Na hakikisha vitunguu vyako visiungulie. Baada hapo nitaenda kuweka pilipili hoho ambayo pia nilikata kwa cubes ambayo pia ni ndogo ndogo kama jinsi unavyoona, na pia nitaenda kuchanganya. Pilipili hoho yangu sitataka inywe, nitachanganya tu kwa ajili ya kupata ujoto kama jinsi unavyoona. Na baada ya hapo nitaenda kuweka nyanya ambazo tulikuwa nimeshaziandaa, ni nyanya mbili. Unaweza kutumia nyanya nyingi kadri magimbi yako yalivyo mengi. Bila kusahau nitaenda kuweka karanga ya kusaga kijiko kimoja cha chakula. Hii sio lazima, lakini ukiweka inakuwa na ladha yake. Nitachanganya vizuri ili iweze kuchanganyikana kama jinsi unavyoona.
Baada hapo nitaenda kuweka nazi. Unaweza ukaweka tu ila nazi ambalo ni nazi ile asili ukaweka tu ugafu ukachuja ukaweka maji yake au ukatumia nazi ya dukani kama mimi mwenyewe nilivyotumia. Hapo nimetumia vijiko viwili vya nazi ya dukani. Unaweza ukatumia kijiko kimoja ni wewe mwenyewe tu. Unaweza ukatumia vijiko vitatu ni wewe mwenyewe tu unavyopenda. Baada hapo nitaenda kuweka maji kidogo ili niweze kuchemsha nazi yangu iweze kuiva na viungo vingine. Pia nitaenda kuweka chumvi kwa ajili ya ladha kama jinsi unavyoona. Baada ya hapo nitaenda kuweka magimbi ambayo tayari tuko tumeshachemsha hapo awali kama unakumbuka. Tenda kuchanganya vizuri. Hakikisha unapochanganya magimbi yako uchanganye kwa umakini wa hali ya juu kwa sababu ukikosea unaweza ukajikuta na yabonda bonda na sisi sio lengo letu. Tunataka yatoke yakiwa mazima mazima kama jinsi unavyoona. Baada hapo tenda kuchanganya vizuri kiutaratibu kabisa. Hili pishi ni tamu sana, kajaribu. Afu rudi comment hapo chini. Guys, I'm telling you, hili pishi ni tamu, ni tamu, ni tamu, ni tamu sana. Kama jinsi unavyoona utachanganya kwa utaratibu. Ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Hem tuandike hapo chini jina lako na mahali unakotokea ili tuweze kusambaza upendo katika video inayokuja kwa kutaja jina na mahali unakotokea. Na upendo wetu wa leo wa kwanza utaenda kutoka kwa Edina kutoka Kagera. Asante sana Edina kutoka kwa Kagera kwa kupenda mapishi yetu na pia asante sana kwa kutufuatilia. Bila kumsahau Mama Mariam kutoka Dar es Salaam. Asante sana Mama Mariam kutoka Dar es Salaam. Pia huyu mwingine anaitwa Maimuna kutoka Zanzibar. Asante sana Maimuna kwa kupenda mapishi yetu na pia asante sana kwa kutufuatilia. Bila kumsahau Dines kutoka Tanga. Asante sana Dines kwa kupenda mapishi yetu na pia asante sana kwa kutufuatilia. Huyu mwingine ni Engineer Mgeta kutoka Mtwara. Asante sana Engineer Mgeta kutoka Mtwara. Asante sana kwa kupenda mapishi yetu. Bila kumsahau Mary kutoka Dodoma. Asante sana Mary kwa kupenda mapishi yetu na pia asante sana kwa kutufuatilia. Na upendo wetu wa mwisho tutaenda kusambaza kwa Kimati from Greece. Asante sana kwa kupenda mapishi yetu na pia asante sana kwa kutufuatilia. Ningependa comment hapo chini mahali unakotokea na jina lako ili tuweze kusambaza upendo kwa kutaja jina katika video nyingine inayofuata. Like, comment, share na wenzako ili waweze kujifunza pishi hili kwani pishi hili ni tamu sana guys. I'm telling you nenda ukajaribu alafu urudi ucomment hapo chini. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Namna kusubscribe katika video hii unaitazama mkono wako wa kulia kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe. Bonyeza hilo neno. Pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Mapishi Food Life tunakuletea vipindi mbalimbali vya mapishi, habari na historia mbalimbali zitokanazo na mapishi. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wale wote ambao tayari wamesha subscribe katika YouTube channel hii. Asanteni sana. Na pia kwa wale wote ambao mmekuwa mkitufuatilia na pia kwa wale wote ambao wamekuwa wakicomment katika comment section. Asante sana. Napenda kukushukuru wewe unayetazama video hii. Asante sana kwa kutazama video hii na pia usiache kutazama video zingine za Mapishi Food Life kwani tunakuletea vipindi mbalimbali vya mapishi, historia na habari mbalimbali zitokanazo na mapishi. Pia usisahau kutaja jina lako hapo chini ili niweze kusambaza upendo katika video inayofuata kwa kutaja jina na mahali unakotokea. Andika flani flani from flani flani unatokea sehemu flani na mimi nitakapokuja nitakutaja jina lako kwa kusambaza upendo. Asante sana kwa kutufuatilia na pia asante sana kwa kuangalia video hii mpaka mwisho tamati. Kwa heri, tukutane katika pishi lijalo. Asante sana.